Welcome back to Sanyundo TV, your number one channel yenye nakuletea story mtaani. Leo tuko mtaa wa Kisii kujua vile what we expect from the coming election, the leaders wenye watachaguliwa. Niko na bro wangu hapa atajitambulisha alafu aseme neno moja au mbili. Okay, kwa majina ni Abel Maroko from Kisii. I especially mimi kitu inazahitaji tu from our leaders whom we are going to elect in the coming election. Watumikie wananchi, hiyo tu. Sababu wengi wao wanaenda huku kisha mchaguo wanaenda ku pocket pesa kwa mfuko wake instead of kusaidia the common wananchi. Pia vile waangalie masilahi, waangalie ground, mtu asisahau penye ametoka pia. Yes. Thank you so much indeed. I appreciate. Okay, thank you.